na kama kwa unapenda kukua ama maendeleo katika kichwa mshahara kifai, inakulazimu kwamba ufahamu watu wengi. Nasema the more hands you shake, the more opportunities you create. Watu wengi wanapenda kufanya biashara ama kufanya kazi na watu ambao either wanawafahamu au wanawaamini. Ngumu sana kwenda kumshirikisha mtu kwenye jambo lako mtu ambaye umjui. Unapokuwa unatumia uwanda wa kuwafahamu watu, maana yake pia unatumia uwanda wa wateja katika biashara yako. Kama upo katika hatua za awali za kujenga jambo lolote, hasa biashara, na kama ustawi wa shughuli yako unategemeana na teknolojia ya kidijitali au kwa namna yoyote wewe ni mdau wa maendeleo binafsi, basi hii sehemu sahihi sana kwako. Mimi ni Isaac Julius. Jukumu langu ni kushirikisha kile unachohitaji kusikia. Na kama unafahamu what to do, nitakwambia how to do it. Kama kuna vitu ambavyo ni vya msingi sasa hivi kujenga, badala ya kuweka nguvu katika kutafuta fedha, njia nyingine nzuri ya kupita kama mlango wa nyuma wa kutafuta fedha ama kupata fedha ni kutafuta ama kuhusiana na watu wale ambao wana maisha ya kuingiliana. Kwa hiyo usiogope kuhusiana na mtu mpya. Kuna mambo ambayo unatakiwa kufanya kimakusudi. Mambo kama kwenda nje kukutana na watu huko duniani, watu ambao unaendana na wewe. Kinachotokea kwa watu wengi ambao wanahitaji kuanza biashara katika hatua za mwanzo sana za kujenga biashara. Watu ambao wanakuwa na wateja wako mwanzoni kabisa wa kujenga biashara. Mara nyingi sana mimi ambacho watu wengi ambao na experience na order, wanapokuwa wanaanza kujenga biashara, wateja wao wa kwanza. Mteja wa kwanza anakuwa ni mtu ambaye unamfahamu obviously, ambaye umeweza kuuza viatu. Fuatilia kwamba watu kikawaida, yani itakutokea tu kikawaida. Mtu ambaye anakuwa mteja wako wa kwanza au mteja wako wa kwanza wanakuwa watu ambao unakuwa unajua. So hiyo kitafakari vizuri. Inakuwa kwamba kumbe unapokuwa unazidi kufahamiana na watu wengi, maana yake pia unatengeneza wateja wengi zaidi, kwa sababu watu wengi wanapenda kufanya biashara ama kufanya kazi na watu ambao either wanawafahamu au wanawaamini. Ngumu sana kwenda kufanya biashara ama kumshirikisha mtu kwenye jambo lako mtu ambaye umjui. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba kama kweli unapenda kukua ama maendeleo katika kichwa mshahara kifai, inakulazimu kwamba ufahamu watu wengi. Yaani unapokuwa unaongeza, unatanua uwanda wako wa ufahamu watu. Watu wote, yani kufahamu watu, maana ni kusema kufahamu watu. Maana mtu yote ambaye yuko katika mazingira yako. Unapokuwa unatanua uwanda wa kuwafahamu watu, maana pia unatanua uwanda wa wateja katika biashara yako. Rafiki wa rafiki yako ni rafiki yako. Ukimfahamu mtu fulani, na yeye huyo mtu pia anafahamu watu wengine. Kwa hiyo moja ya nyenzo kubwa sana ya kukuza biashara, kumjua mtu. Yaani kufahamiana watu nje tu na kufahamiana nao kibiashara. Kufahamiana na watu kwanza katika level ya kijamii. Mimi binafsi wengi ambao nimefanya nao kazi, nimewapa kazi zangu kunifanyia ama wao wamenipa mimi shughuli zao kunifanyia. Wengi sana si wale ambao nilijuana nao, si wale ambao nilifahamiana nao, si wale ambao nilifahamiana nao katika biashara. Wengi ni wale ambao tulikuwa tumeshajenga mahusiano katika masuala fulani mingine, hasa baadaye labda ikaja katokea tukajenga mahusiano ya kibiashara baadaye. Sasa katika maisha yetu ya Kitanzania, hata kama baba unafanya kitu hapa ni mwanamuziki, mazoni sio rahisi kwamba watu wakujua kwa BBC, TBC, hapana. Wengi wanakuwa nafahamu kwamba wewe ni mwanamuziki mzuri, au kwa watu ambao wanakufahamia, na yani watu ambao wapo karibu na watu ambao wanakuzunguka. Mbali tu kuanza namna gani utajitangaza, namna gani utajiweka huko nje. Kumbe ni vizuri pia kuweka juhudi za makusudi kabisa za kuhakikisha kwamba unaongeza pia idadi ya watu ambao unawafahamu. Na ni ngumu muda mwingine, na mgeni kama hebu salimiana na watu, kwenda kwenye matukio labda. Yaani kwa wengi inakuwa labda ni kama aibu, ustaarabu fulani, kitu ambacho sio sahihi. Nasema the more hands you shake, the more opportunities you create. Unapozidi kufahamiana na watu ovyo tu, yaani unafahamiana tu na mtu mradi tu huyo mtu ana potential. Unaona, muda mwingine hata mtu tumuona na kitu ana kitu ambacho ni cha maana. Unaona, mtu anaweza kufaa mchoboke tu. Unaweza kufahamiana na mtu asikufae leo, lakini baadaye akaja akakufaa sasa katika masuala yako ambayo yanahusiana na kipato chako kama biashara, akaja kwa mteja wako. Juana na watu. Ukiwafahamu watu wengi, ukiwa unawafahamu watu wengi, pia unajitengenezea pia uwanda mkubwa wa watu ambao watanunua bidhaa yako ama huduma yako ama watanunua kitu ambacho they'll buy into what you do. Mwanadamu ni mnyama ambaye ana utashi wa kijamii. Tunakuwa zaidi, tunafanikiwa zaidi katika mambo ambayo tunafanya. Pale ambapo tunafanya kwa kuhusisha watu wengine. Ni kosa kubwa mno. Yaani ni kosa kubwa sana. Kufikiri kwamba ama kujifariji kwamba mimi sina haja sana kwenda kujuana na wewe, wani mtu kufahamiana na mtu na wakati unamchomokea. Chombo sio zangu. Kama mtu unaona na kitu, nenda ukahusiane naye. Ukifahamiana na mtu mmoja, yeye pia anakuwa na watu wengine katika saiko yake.
Kwa hiyo wewe unakuwa umeconnect, unakuwa umejiunganisha na wale watu wengine. Sababu yeye kama kwa mfano akija kama mteja wako, unawezekana mkubwa kwamba akawa pia mwinjilisti mzuri kuhusu bidhaa yako kwa wale watu wake. Unaona ilivyo? Hiyo ni law, inaitwa law of increasing returns. Law of increasing returns ama law of diminishing costs inasema kwamba the output that is produced will increase by a larger amount than the number of inputs that were increased. Unaweza kuongeza watu unaowafahamu. Watu unaowafahamu na nyoo nakuja na watu wengine ambao wanasababisha uzidi kuongeza na zaidi, zaidi ya wastani wa wale watu ambao tayari ushawafahamu. Na kama unapojua kwamba watu ndio wameshikilia fedha zako, kuona kwa umeongeza zaidi pia idadi ya fedha ambazo zinaingia katika mzunguko wako wewe. Kwa sababu unapokuwa umeongeza idadi ya watu katika mzunguko wako, unapokuwa pia umeongeza zaidi idadi ya fedha katika mzunguko wako. That is simple mathematics. Kwa hiyo hata kama huwezi kutengeneza fedha, tengeneza watu ili uweze kuinfuture.